Naam, Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambapo tumepata kibali mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Siku ya leo tutajifunza jambo moja linahusu kutenda wema. Amina. Wapendwa katika Bwana, kipindi hiki ni kipindi cha matazamio ambacho imani yetu imekaa sana na imekaa wakati wowote ule. Biblia inasema kufumba na kufumbua wakati tusiojua jambo hilo litatokea, na tukijua kabisa kwamba hii siku ya Bwana inakuja kama vile mwivi ajavyo. Kwa hivyo kipindi hiki ni kipindi cha matazamio ambao tunangoja utukufu wa Mungu. Kwa hiyo yatupasa sana kuwa makini wakati wa kutenda mema kwetu. Nimeongea jambo hili kwa sababu gani? Nimeongea jambo hili kwa sababu wakati huu watu wengi sana tumekaa kwa sababu ya mazingira ya dunia yalivyokaa, kwa sababu ya hofu, mashaka, uasi, manabii wa uongo. Watu wengi wanafanya vitu vibaya, watu wanafanya vitu viovu, watu ni matapeli, kuna njia nyingi ambazo zimeingia za watu hata kujipatia fedha, kufanya vitu fulani. Kwa ule uasi umekuwa mwingi sana. Kwa wakati uasi umekuwa mwingi, tukijua kabisa kwamba hata kipindi cha Sodoma na Gomora, kipindi cha Nuhu yalikuwa ni kama hivi hivi, na Yesu Kristo alikuwa anatulia sana mfano kwamba siku za mwisho zitakuwa zimefanana sana na kipindi cha Nuhu na Sodoma na Gomora. Zitakuwa zimekaa kama vile vile. Anasema zitakuwa zimekaa kama vile vile. Watu ambao watakuwa wamekunywa na kula na kujenga na kuoa na kuoana, ndipo utakapokuja ule uharibifu. Amina. Utakuja uharibifu. Lakini kwa mtu ambaye anamjua, amemwamini Mungu na anatumaini na ana dhamiri safi ndani ya Mungu, huyo mtu kwake sio uharibifu, kwa kuwa ile siku anatarajia ni siku ya utukufu na furaha na amani. Amina. Basi bila kupoteza wakati, kwa majina yangu naitwa Brian Frenki, nikukaribisha katika channel yetu hii ya Trust the Gospel, tuamini Injili na wakati umekwisha. Amen. Basi katika ule waraka wa Petro wa kwanza 3 mstari wa 17 ukianzia ukisoma mpaka wa 21 pale. Amina. Biblia inasema kwamba kwa maana ni afadhali kwa kuteswa kwa kutenda mema ikiwa ni mapenzi ya Mungu kuliko kutenda ubaya. Amina. Ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema ikiwa ni mapenzi ya Mungu kuliko kutenda ubaya. Anasema kwa kuwa naye Kristo aliteswa mara moja tu kwa ajili ya dhambi, wasio na haki, mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki. Kwa hiyo Kristo alikuwa ni mwenye haki, lakini akateswa kwa ajili ya wasio haki, kwa ajili ya waovu, kwa ajili ya mimi na wewe mpendwa, mpaka tukaipata hii neema. Anasema ili atulete kwa Mungu. Alifanya vyote hivyo ili Kristo atulete kwa Mungu, na anasema kwamba kwa hali ile, anasema mwili wake ukauawa, lakini roho yake ikauishwa. Kwa ile roho ile akaenda kuwahubiria watu roho zilizo kifungoni, ambazo hizo roho ambazo hazikumjua Mungu, walikuwa wamtii Mungu, walikuwa wameasi hapo zamani kipindi cha Nuhu, ambapo uvumilivu wa Mungu ulikuwa ukingoja. Amen. Uvumilivu wa Mungu ulikuwa ukingoja. Mpendwa katika Bwana, hata hapa Mungu anatuvumilia. Anatuvumilia katika mambo mengi, anatuvumilia katika jambo hili, uhai, vitu vingi sana anatuvumilia. Mungu anatuonyesha ule wema wake ili sisi tuweze kugeuka na kutubu. Ili tuweze kugeuka na kutubu. Amina. Anasema kipindi kile cha Nuhu ambapo safina ilikuwa inajengwa, ambapo watu 8 tu ndio waliokoka katika ile safina. Amen. Basi anasema basi tusiache kutenda wema. Amina. Tusiache kutenda wema. Tutende wema. Hata kama unakuumiza namna gani, usikate tamaa, tenda wema. Hata kama unakuumiza namna gani, fanya wema, fanya wema. Mungu anakusudi juu ya jambo hilo ambalo unataka kulifanya hapo. Amina. Wapendwa katika Bwana, hata Mafarisayo walipomuuliza Yesu kwamba siku tuambie ufalme wa Mungu utakuja lini, akamwambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. Katika Luka 17 ukisoma, anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, bali ufalme wa Mungu uko moyoni mwako wewe. Kwa kweli yako unatakiwa uwe nayo wewe ndani ya moyo. Mpendwa katika Bwana, ukiwa nayo hiyo kweli ndani ya moyo wako, anasema Kristo Yesu, hivyo vitu vitakuja, manabii waongo watakuja sera mbalimbali, watakuja vitu vingi, watakuja watu wengine kukatisha tamaa, uache kutenda wema, uache ibada, uache kuomba, uache kutoa, uache kufanya vitu vya utumishi mbele za Mungu. Vitakuja vitu vingi vya kukatisha, kwa sababu vitakuwa vimekuumiza moyo, aidha kwa sababu ulikuwa uko katika hali ya mwili au ulikuwa katika hali ambayo haiko rohoni, ambayo ilikuwa hali ambayo ni ya uovu. Katika ile hali ya uovu, kumbuka kwamba ulikuwa katika ile ya uovu, vikaja vitu vikakuumiza. Kwa neema ya Mungu wenyewe amani na nguvu nyingi. Kwa hiyo unatakiwa muamini Yesu Kristo akae moyoni mwako, ndivyo utajikuta hauchoki kutenda wema. Japo watu wamefanya ubaya mbele zako, bali watu wamekuumiza sana, japo moyo wako umeumia, japo moyo wako umekwaza, lakini anasema usitikisike. Anasema Biblia kwamba mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Amina. Ndio atakayeokoka. Na anasema pia katika Luka 17, anasema aliyeko shambani asigeuke nyuma. Amina. Aliyeko tayari kutenda kazi mbele za Kristo asigeuke nyuma kuangalia kwamba huku
haya mambo bora nimesaidia sana watu, nimefanya hichi kitu, nimefanya hichi. Hapana mpendwa katika Bwana. Simama imara, mtazame Mungu. Macho yako yatazame mbele sawa sawa. Amen. Yatazame mbele sawa sawa. Ukitazama mbele sawa sawa, hautaona ule uovu, hautaona yale mabaya, bali utakuwa unatazama tunu na nguvu ambayo iko mbele ya Kristo. Ndio maana anasema Kristo yeye alivumilia, alikubali mauti ya mwili, lakini roho yake iuishwe. Kwa hiyo roho akaenda kuwahubiria roho ambazo ziko kifungoni. Kwa hii tabia ambayo tutakwenda kutenda wema, japo watu wanaona kama watu kwa mfano ombaomba wanapita, unasema wamezoea sana. Hapana, usiseme hivyo mpendwa katika Bwana. Usiseme hivyo kabisa. Anasema katika Zekaria Zekaria 7 mstari ukianzia wa 9 wa 10 pale. Anasema kila mtu amtazame ndugu yake kwa macho ya huruma. Amina. Asiwepo mtu wa kuongea maneno mabaya juu ya ndugu yake. Kwa sababu wewe yule mtu haumjui, kwa sababu unajaji kulingana au na hukumu kulingana na hali ambayo wewe imetokea mwanzo, kwa sababu ya dhuluma, kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya kuchoka kutenda wema. Hapana, kwa sababu umechoka kutenda wema. Kwa hiyo usiangalie ile hali, bali mtazame Mungu. Kama unaona moyo wako unakushuhudia kufanya, toa mpendo katika Bwana. Toa kile kitu kwa moyo wako wa kupenda kabisa, kitoe. Amen. Hata ukienda kusoma Kumbukumbu la Torati 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11 ukisoma pale. Ule ulikuwa ni mwaka wa maachilio, kwamba kila baada ya miaka 7 kama ulikuwa na mfungwa ndani yako unatakiwa mwachilie. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unamdai unatakiwa umsamehe deni lake. Sasa anasema mstari kuanzia 7 pale kwamba kama kukiwa na maskini kati yako, kati ya malago yako, malago manake mahali ambapo uliopo, mahali ambapo upo, kama ni kata, kitongoji, ubarozi, nchi, taifa, dunia nzima, mahali pako pote ulipo wewe ambapo unaweza kuingia. Anasema akiwa maskini kati yako umkopeshe, wala usiwaze moyoni mwako kama labda huu ni mwaka wa maachilio umekaribia, kwamba huyu mtu nikimkopesha hawezi kunilipa. Usiangalie ulemavu wa mtu kwamba huyu mtu hata nikimkopesha atanisaidia nini, hata atanisaidia chochote. Wapendwa katika Bwana, kumbuka kitu ambacho wema uliopo, kutenda wema. Kutenda wema ni maana yake unatoa kwa neema. Amina. Kwa neema, kwa neema, kwa huruma. Unamtazama mtu kwa huruma kwamba huyu mtu hawezi kufanya hichi kitu, kwa unamsaidia au unampatia kile kitu, aidha ni mawazo, ni fedha, ni chakula, ni mavazi, ni kitu chochote ambacho kile unatakiwa umfanyie yule mtu. Kwa kumfanyia vile yule mtu unakuwa umetenda wema, unakuwa umefanya neema kama Kristo alivyokufanyia neema. Ndio maana anasema kwamba ni wapi Bwana tulikuona uchi hatukukuvisha, tulikuona una kiu hatukukunywesha, tulikuona una njaa hatukukulisha. Anasema kadri mlivyowatendea wadogo wale ndivyo mlivyonitendea mimi. Kadri mlivyowatendea wale wadogo ndivyo mlivyonitendea mimi. Kwa kumtendea Mungu, mapenzi ya Mungu ni kwamba sisi tufanye vitu ambavyo kwa moyo wetu ni vizuri, vinampendeza Mungu. Amen. Lakini vitoke ndani ya moyo bila kuwaza kwamba huyu mtu atanilipa nini, huyu mtu atanipa nini mimi nikimpatia hichi. Hapana. Kwa kama ukiona hali ya kukopesha, anasema mkopeshe bila kuwaza moyoni mwake. Utakapokuwa umewaza vibaya moyoni mwako, anasema huyo mtu akilia mbele za Bwana kwamba Bwana, tazama nahangaika, na Mungu alimtuma huyo mtu aje kwako wewe kwa sababu ya kuumizwa kwako, ya mali zako zilizo ubinafsi wako ulionao, wa mawazo yako na kila kitu unakufanya. Anasema ile dhambi ya yule mtu itakuwa juu yako. Amen. Itakuwa juu yako. Na anasema katika ule mstari wa 11 kwamba maskini mnao siku zote. Kwa usiache kutenda wema. Wewe fanya kitu chochote kwa moyo wako wewe. Amen. Basi mpendwa katika Bwana, natumaini video hii ilikuwa baraka kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Cha msingi zaidi mpendwa katika Bwana, kipindi hiki ni kipindi cha matazamio. Usiache kutenda wema. Tazama mbele wala usirudi nyuma. Angalia mbele sawa sawa tena. Biblia inasema tazama mbele sawa sawa, wala usiangalie nyuma kwamba ulifanywa vitu gani, uliumizwa namna gani, bali mtazame Mungu, mtazame Kristo aliyeko mbele yako. Amina. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Nikutakie siku njema. Shalom, shalom.